Kakati, unakule gulo nuza, yesterday, tuwa bade mianzi. Ne waba Francis, that's been a France talk. Yabada genzo kwanjura omkuru Patrick Salvador Idrinji, uyo omkuru comedian. Mbaga, sorry, kwanjura kwawe, kwa bade vuru chidara. Omchalo na limu msayo mtoro, then na limu zono msayo mzungwe mbulaba. Abade baga nukumani miyake meka, itano. It has been a good relationship. Bawa ni kitu wakama tuvanzi wa kubade pala mbalugu hale VNC Chico na nama la vanzi. Their party was good, colorful, very simple. Na kumukweba za kwa amani ya niyo mchala Daphne Frastock. Weba ni nyo kubanga sudo kubanga kumekiliza Salvador. I know he's not been a simple man for these years. Na hiyo badeo kuruwe, no mbele ramu. Nawe Salvador, you've done it very well. In these 5 years, Daphne, you're simple chala mwangu na hiyo. At least musolo kwa gamu kumagana, you know. So baadhi sio kwa gamu kwa ni mbaga yawe, kwa mguu ana, I think so. Mbaga yawe jambo hicho. So chini cha tewe dimension is inti. Abantu wa dreamless, baadhi mna sokwa gamu mwe wayo, imanju la bantu. Tafuno kwa mi angu chamagero ni mkuu wa Patrick Nyo. Mzuri yalo ni kuingia bila zise. Ulafu dio, ni David Frastock, that beautiful lady, that brown woman. Wali, wanga chukua sana. In fact, it was very colorful. Mbaga ya tunyumi, oh, kwanjua kwa tunyumi dideni na chiti, mbaga kwa tunyumi dezi. Mkulikeo mwena baba jie mianzi saidze yu. Mdiane, jimwata mdogo yu kubanga. Mwanjula, oh, mkuru. Mwaga ni so smart, mwana bise mluji. Things were very good. Mwema na nyumi, nendigo yu kusarabiro kamerumana kwa sabenya bidobe nendigo.